Amanya gange nsemba ben marisari wogerenza ruwa wafensi machibati mama ibavidi ya jeni kwe tumidaka machagarero chokanga kavumba genda ku nevumbi kamu nange mwe mama mfune gomesi ya yerifuri ataja kusamba obwe nampurira abakakona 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 eze ntuse kusiteji Mizanyo sose na masaza gabu soga age sose na Chisi Udiope mugabula Basambe wa usambe Ebe sose na mo Basambe wa usambe Eyi Andi kachorondu iwa Uroru ero Shote geza Uroru kurukuta Basambe wa usambe Wa usambe Basambo wabu sambwe Basambo wabu sambwe Masasa gabu soga Gazegena kuna mokela gagabu mboja Jukina gaguru wango Pazate wikendiri ewede vutembe Yaringe kibampo zate buzaya Goro yariye mkuwerele Waliye budi pe primary school Baso kuna angatemu nangiva zanyira Playground webali Katibibi njabu ibuche bimidepo zate mgrupu Memuni mbuzaya budi pe mpo zate nebutembe Songate mgrupu memuni buna bukori Mpozi nebusiki Buna Buna bukori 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 yes. Okay. Buna bukori nebusiki busiki busiki kola kola aha grupu si memuri ate rampazi bamda bukori mpoza ate bugabula ate mpozi nebukono yes. Bukono na manyio nye mchalo ulika wali ya ilio mchalo ulio mulala kubate ina kukati ya guogamba bukono ye wavu ulio mumpi chineche bukono wava ye minister bukono bukono chenji manyi konde chiki ye wava chineche wala chachi domore chene sebo neda bukono ye konsuensi ya honorable party chine chisoga chivawa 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 na muganza chine chikaze chiru chivawa chine chije nyo wano kwa yasa manyo ze nkumanyo kwa yuko kama mzungu wako chivawa chisoga chidele kujia kuchima wano mchio tala wakupa mchisoga na inga mchio tala kwa shori kumeidiwa ee ee grupu di mwemuni poza ate shiguru
Chiguru poza atene mugweri atepo zineruka nebuna numba luuka nebuna numba bari ya wabumi njemyo iranga muna ngetuga mauna kurea sana dewa gena kuda mokuranga zivu muja budio pegena kurenga zanya butembe walipoza ataku budio pesini ya secondary school playground songa tebu kono ira kurenga zanya blamori walikuruka poza atepo playground poza atepo kurinena maingo wagena kurenga zanya buna kuna maingo sinia secondary school poza atelu uka mbrenga matuka poza atene buna jona saa kumi poza ate ezaku mungazi songa tera mungeri ya munja lukudegeza evikabia Buganda babi ongedeyo nivati bigina kubumbu jina kuzomezi inga abiru munana mei ni babi ongedeyo wa gani etomukuru katikiro na chao spita maiga wade kumasaza kaa busoka nuziku za loo msaja kuna sanga ilana msange busoka mbubuza ya wali wo evipare vya alivya merau matunguru na mbubuza kama matunguru kama meraga chena nga aabi noni vya ni ya wabu ni ye jee osiri wala benda zino binyani bino binyani ya gamba abino nivyani ya wafu ni bino binyani mba gamba jamera jene bino binyani obi amera vionga ya gamba ama anda usi wakarigoma yolu wosoga tewari uwa mono cha gamba tewari yo tewari yo tewari yo ya gamba bino binyani obi amu ni ya gamba bino ni ya gamba bino nivyani ya wafu ni Nenga gwecho wano chiru Sisuri langa Wapa abikabia Buganda Biongea sedwa Eroxisi Rapo za tamuri ya gafo Yoga lagato Mkulu cha ospina maiga Agena kujena kusame zinga Asatu munu mumea Tumulile Dile wageno kupeda Ngatemu nangi Bada motu Lida detichi Neko langa Wa open jazz Geno kupeda Tewachu usidwa Tugena kugula Mpo za tewaleka sana Lwero mbulemezi Wezio kupeda Nga ziguru Wabajuki Rumulu nyinyo Abimbogo Bebasa Bebo kupeda Nga bachu wangula Abimbogo Bakove goro Yariye mkuvelele Udilachi Ili wanyonyi Munga maichi nyonyi Nga mwaruwa unyochi wangula Nyonyi bankaga mugu mweri Nyonyi bankaga Zenduwa mamba Mamba elana mwevibi Nchenda musamfu Neda semuasa mkwata Kebara wakani Nchenda musamfu Nchenda musamfu Kwa udilachi Era nama balangira Temuli burunji na mwera Temuli burunji mjankage yo Masa mkwela nga mkwata Ate gui Ame nchi mafeba Mbogo ya chijia kufe Mbogo ya chijia kufa 2018. Auli ya oye. Babalanda kwa ame. Mbogo ya ngabalo. Jana furu kwa mnyumba na mbuza ni hichi chechi kudusa mungo mgeni ya kayingira kwa ni mandia ze kubuza kwa mule kamule siwati monsindi kido mutairizi Spring Flower and Wheat, product your Mandela Group. Zanga wano. Ah, jirudura ya baba. Njagala chogera mulusoga nange. Anagamba nti bula ya baba njagala ichi mulusoga jagati. Tereza ebinyonyi ebinyonyi. Bunia bunia. Ebinyonyi byani neka. Agam ebinyonyi bye binya emiti na karamu. Yes, sports si wale ro. Baba, mulana baba alipachino. Tugenza bula ya baba. Ebinyo ebinyo ya bunye chitu. Hei. Wano ledi otakura mulusu. Aha. Uno isa abia gambi. Hei. Domole netimu yoka amba sange kupolisi ilwa kudoga kitibwa kia ife. Hei. Kakatu alineshi labo chafu. Aha. Kupolisi wabandu wala yu. Hei. Aga gela tuwe mpride mwe shirabo chafu. Chafu. Ya kanga kutuwe chilabu chafu. Hei, tuwe chilabu chafu. Kudoga chitiba cha ife. Tumusange wa. Kujoge chitiba chafu. Kakana tane mloza chilabu. Mwageze chilabu. Pridenga gato chilabu. Ogane chilabu cha ife chichi. Tugeza mulaya baba. Mpacho murusoga. Mpacho murusoga. Ja kola murusoga. Tujire mulaya. Tujire mulaya baba. Haa, nega deji. Ongereze ula gaisu. Wama tuga wangu za mazari wago na kula ino Iwan Guelma Kodrado Belo Mamo Gomita Iwan Kodrado Musanyi kutimia Juventus Ine kune kutimia na fawa Chelsea Ya janaguri yaani Gubele mubinyo Iwan Kodrado Pira jaru kumene sarujo kana Biranga temu nange mamu guba Kati miaka makumi asatu mwesatu Mchirana muna wana wazari wawo Miaka makumi asatu mwesatu Vajo vumbujana jo ona kurobu walero Sushiba chitegeza mpoza te Iwan Kodrado Kutimia Juventus Simpozi na ye akuza mazari wage Oru walero Chitaye wa mkuba masasi inga dusa anjaga Chitaye wa Iwan Kodrado Yari adusa anjaga kolon
biara bamba sasa na afira au solera kuza mazari wage Luka Toni mumu jukiro mita royo Luka Toni unakuwa awezi miaka makumi anamu na musamfu musamfu yali azari wa kumpi kilabu za italezu na zona azisambira kuka kapira alimusajia mutebi kufenda simposa tune kujeno onari yuko na Fiorenta ne Bayern Munich onari yuko nga samba kapira prebitano chenuma mkaga ne guru viri nkaga munana ne akuza mazari wage unakuwa otu gamba happy birthday to you waruwe ya madini birthday unakuwa jio daddy god Geoffrey Steven Chayune webo mboka ule birthday mambi miaka nkaga mkwe mkuru chisamba wa bill bajita aina tv wana bajita load tv africa online channel aha uyoke na Mbilo mtigidi. Happy birthday papi. Happy birthday papi. Papi chi. Mboya yangi. Happy birthday papi. Alone birthday jiji Esther. Esther na la vinyo. Badila minangi ni la vinyo chigundi chichi jana. Miss Kavi Gloria wa ABS. Yeah, mazari wa gabade gajo. Chino na chino bine dini. Tuwema the world. Tunga amba. Tuwema the world. Joe. Katjo. Miss Kavi. Joe ya zewa wanambi. Joe ya zewa wanambi. Haidaha. Buwemuta nje wa ma. Basi wewe unaambi sasa. Eh, ale kale kale kale. Katonzi kako mzindalo wa maha. Kati yo yina ambi wa wati. Eh? Chiri chiche cha. Wewe ita vya chi wewe uzaji. Acha hapo na wali. Kanyongera bazari bwa bobanga kuza mazari bwa gona kwa manyi nawe chidomoro. Sukamu abantu batya buti wanokuga ama kuba banda usi bakutya buti. Nze sija kutya kusija kuti lilila. Chiruge na tele lilila buganda. Acha yo mu meloni. Nze nyino mukazi mu meloni. Muna mbia mivam. Oh, wanda mpulira. Baka kona, baka kona. Baka kona. Zetu seku siteji. Benga roza esu. Roma jizo morinyo baba. Pa, pa. Pa morinyo. Yagamba. Put some respect on my name. Three. Four. Five. Six. Put respect on my name. Seven. And now seven. Put respect. My name. Hey. Yes, to come to this now. Put respect on my name. Hey. Press conference where you come. Muna mwore ya gana namga namga matina mtu vyo za nyanga vibibu wa nyu mtu wa gamba ukuwa chibasi ya kapira kuteka flowing na gamba I won 3, 4, 5, 6, 7 now put respect on my name press conference where you come mwanga roro maji mwanga roro maji mwanga roro Chikoti masoro kwa langa wachwa Jose Mario Ferris Mourinho kati afuso mutende si asose mu byafayo okuwangula buli chikope chinene ku dunia kuno kada so chikope chinene ku dunia kuno kada so chikope